Karibu kwenye kliniki ya gari lako. Leo napenda kushare nanyi makala yanayohusu madhara yatokanayo na kupuliza rejeta ya gari lako pindi unapokuwa unaosha gari lako. Wakati unapokuwa unaosha gari lako, haushauriwi mara kwa mara kaosha aipulize rejeta yako, kwa sababu kuna madhara mbalimbali yatakayotokea kwenye mfumo wa upozaji wa gari lako. Twende moja kwa moja. Kuna madhara mbalimbali, lakini napenda kushare nawe madhara makuu matano yatokanayo na kupuliza rejeta yako pindi unapokuwa unaosha gari lako. Dhara la kwanza, rejeta yako itawahi kuharibika. Wakati muundaji wa gari lako alivyokuwa analiunda, aliweka njia mahususi kwa ajili ya kusafisha rejeta yako. Rejeta yako ina namna ya kuisafisha. Si vizuri na hauruhusiwi na haipendezi ukiwa unaipuliza kwa kuifosi kwa namna kama makausha wanavyokuwa wanapuliza rejeta, kwa sababu endapo ikiwa ni hali ya mazoea kuipuliza rejeta, hiyo itapelekea matundu yanayopatikana kwenye rejeta kuziba na kupelekea rejeta yako kutokufanya kazi ya kupoza kulanti iliyomo ndani ya rejeta ya gari lako. Dhara la pili, kunatokea mfumo wa upozaji wa injini yako wenye kasoro, kwa sababu rejeta yako ikishaziba, mfumo mzima unakuwa hauna saiko nzuri ya upozaji wa injini yako na kupelekea changamoto ya injini yako kuchemsha. Dhara la tatu, kuwahi kuharibika kwa semostata. Kifaa kinachoitwa thermostat kinafanya kazi ya kuratibu au kusanifu joto lililomo ndani ya injini yako. Ndiyo maana coolant inapokuwa inapata joto ndani ya injini yako, thermostat ndicho kifaa kinachoruhusu coolant au maji yatoke kwenye injini yarudi kwenye rejeta. Endapo ukiwa na sifa ya kusafisha rejeta yako kwa kuifosi kwa mbele, itapelekea maji au coolant yakishajaa vumbi, lile vumbi ikija kutuama kwenye semostata, itapelekea semostata yako kuwahi kuharibika. Dhara la nne, kutengeneza utandu wa tope kwenye mfumo wa water jacket ndani ya injini yako. Wakati muundaji alivyokuwa anaunda injini yako, ndani ya injini aliunda njia za mfumo wa upozaji, yani njia ya maji au njia ya current. Kitaalam tunaita water jacket. Hivyo endapo kuranti yako ikisha ziba, ile vumbi ambayo inakuwa imeshaingia ndani na ile kuranti au maji yakisha kuwa na ile sifa ya utope utope kwa mbali, itapelekea mfumo wa water jacket kujaa au kuwa na utandu wenye asili ya tope na kupelekea mfumo wa upozaji kutokufanya kazi vizuri kwenye gari lako. Dhara la tano, kuwahi kuharibika kwa mfuniko wa rejeta au rejeta cap. Baada ya kuranti yako au maji kupata utandu wa vumbi, itapelekea mfuniko wa rejeta kupata na wenyewe huo utando na kupelekea valvu inayopatikana kwenye mfuniko wa rejeta kuziba na kupelekea mfuniko wako kuwahi kuharibika. Hivyo unashauriwa mara kwa mara unapokwenda kuosha gari lako, hakikisha mtu anayehusika na kuosha gari haoshi rejeta kwa kuifosi kwa mbele. Ina namna ya uoshaji wake. Makala ya mbele nitaonesha namna rejeta inavyokuwa inao